Baada ya kutoka katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Saidi amehojiwa na kituo kimoja hapa nchini Tanzania. Sasa tunakwenda kuangazia baadhi ya mambo ambayo amezungumza. Amezungumza mambo mengi, lakini tunakwenda kutizama mawili matatu. Moja kati ya jambo amezungumza ni kwamba ukija Yanga, maslahi yako lazima yaboreshwe. Hii akimjibu Faisali kwa kile ambacho alifanya mahojiano na Clouds TV. Lakini jambo la pili ni kwa Babaka kala mkataba mpya na mshahara mnono. Ameeleza wazi mchezaji huyo kuwa amekula mkataba mpya na mshahara mnono. Lakini jambo lingine pia kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ukija Yanga maslahi yako yanaongezeka. Hii inamaanisha kuwa wachezaji ambao wanasajiliwa Dar es Salaam Afrika, basi maslahi yao yanaongezeka. Na ukiangalia hii ni kama majibu ya Faisal Salum ambaye analalamikia kuwa maslahi yake hayajaboreshwa klabuni hapo, na kutaka kuishtaki klabu hiyo katika mahakama ya michezo ya michezo Afrika CAS. Kwa hivyo sisi kama Lele Media tumeishia hapa kwa leo kuhusiana na taarifa hiyo ya rais huyo Engineer Hersi Saidi.